Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Karibu mpenzi mtazamaji wa Chal TV kwa habari kemkem za kimichezo, tukiangazia ligi maarufu duniani kama ligi ya Uingereza pale, ligi ya Italia, ligi ya Ujerumani, bila kusahau ligi za hapa Afrika, ligi ya South Africa au Afrika ya Kusini, na ligi ya Misri na nyingine nyingi kabisa. Hasa sisi tunakuomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, pia usisahau kucomment na kuturn on notification ili upate nafasi ya kuwa wa kwanza kabisa pale ambapo habari zetu za kimichezo zinapokuwa hewani kwa muda mwafaka bila kuchelewa. Sisi hatuna cha kusema zaidi ya kusema tunakushukuru sana kwa support yako kubwa kabisa. Ama kwa hakika wewe ni shabiki bora sana kwetu.